kabila yote. Sisi tunaishi kama ndugu. Lakini nilishangaa chusi. Tuli watu wakanjoo walikupokucha hapo na kutupika. Kwa sababu tulipowauliza ni kwa sababu gani wamekuja kutupika, wamesema sisi walifikiria sisi ni Waluya. Atukubaliani kwa na rais, tunakuomba. Kuna mchezo mbaya Uasin Gishu. Ukabila kwanza. Ukabila umesitiri sana. Hii serikali hapa Uasin Gishu tulikuwa na governor mwenye alikuwa anafanya kuunganisha watu wote. Serikali ya Tribalism inawakao watu. Na sisi atukubaliani. Tukileta tukienda kufanya tunataka tuwe kufanya kazi kama wa Kenya. Na naongea kwa upande wa ile kiza kilifanyika siku ya Friday. Wakasema ya kwamba wanataka Waluya watoke nje waone. Wakutane na wao. Sasa mimi nauliza sisi tumekosa nini? Kwa sababu ya Waluya tumekosa nini? Tunaleta mahindi, sisi inakatwa inaenda Kakamega, inaenda Uasin Gishu County. Kama nimetoka Kakamega ninaleta Uasin Gishu County na ndio mahali faida yao inapaki. Makosa ya Muluya alikosa nini? Hawa kusema shida ilikuwa nini? Walipiga tu watu, walishuka tu na kupiga tu watu ovyo ovyo. Hivyo. Mwendo wa saa sita. Wakimwaga chakula wa mama. Alafu nikaenda kuuliza huyo mkubwa akasema ati alikuwa anafikiri yeye mimi ni Muluya. Hivyo ndio alisema. Alisema ati alikuwa anafikiri mimi ni Muluya kwa sababu sura yangu labda inaonekana kama ni ya Muluya.